msikilizaji alitamba akazungumzwa anakumbukwa mpaka leo. Huyu ni Jose Mourinho akiwa na Manchester United za maizo, na sasa hivi yupo na Fenerbahce nchini Uturuki anayesubiri Manchester United. Swali ni je, mchezaji ganacho atayamwaya mavumbi kwenye macho ya Mourinho? Usikose kujumuika na Radio 47 Alhamisi hii kuanzia saa 4 usiku, mechi ya Europa Maniu dhidi ya Fenerbahce kwa hisani ya Maybets. Maana Radio 47 Europa ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya. Unabisha!